Hamed Ali amesema klabu hiyo kwa sasa ina matumaini madogo sana ya 20% kutoa ubingwa wa ligi na kuongeza kuwa mahali pekee ambapo hapahitajiki bahati nasibu kupata walau taji la kombe la shirikisho Azam. Tunahitaji kushinda mchezo wa nusu finali dhidi ya Azam FC ili tutimize malengo yetu ya kuchukua ubingwa wa mashindano haya. Haujawa msimu mzuri sana. Tumetolewa robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika, lakini vile vile matumaini yetu kwenye ligi kuu ya Tanzania bara yamezidi kufifia sana baada ya sare ya juzi dhidi ya Namungo FC. Kwa sasa tuna 20% ya kuwa mabingwa wa ligi kuu na 80% kukosa. Lazima tuambiane ukweli. Uwezekano wa Simba kushinda mechi zote tatu ambazo zimesalia upo, lakini uwezekano wa mpinzani wetu tunayewania naye ubingwa kupoteza mechi zote tatu, hapo ndio kwenye ugumu. Kwa hiyo mahali pekee ambako hakuhitaji bahati nasibu kupata ubingwa wake ni kwenye Azam Sport Federation Cup. Ili tuweze kuchukua ubingwa huu inatulazimu tucheze vizuri katika mechi mbili, nusu finali na finali. Tukiweza kufanya hivyo tunachukua ubingwa. Hatupo tayari kuona msimu huu tunamaliza patupu kama ambavyo ilikuwa msimu uliopita. Msimu huu tunahitaji kumaliza na jambo. Tunahitaji taji, kombe la Azam Sport Federation Cup aliondoi machungu ya kushindwa kwenda nusu finali ya ligi ya mabingwa Afrika, wala machungu ya kukosa ubingwa wa ligi kuu, lakini linaonesha kuna kazi tumeifanya kwenye msimu usika. Huyo ni msemaji wa Simba mbele ya Simba kuelekea kulitwaa kombe. Iko kuna mechi mbili za nusu finali dhidi ya Azam FC na finali dhidi ya mshindi kati ya Yanga na Singida Big Star.